nyingi kweli. Sisi kama wana michezo tulikuwa na taarifa nyingi kweli. Michezo ni mingi kweli ambayo imechezwa weekend iliyomalizika, kwa maana ya ingawa NBC ilisimama, lakini tukashuhudia mchezo wa kiporo kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Simba ambao umepigwa mwanzo mwa weekend, lakini tukashuhudia nje bara la Afrika ama nje mipaka ya Tanzania, tukashuhudia finali ya Carabao Cup, Liverpool wakichabangwa magoli 2-1. Andra Isaac, mmoja kati ya washambuliaji bora sana kwa hivi sasa. Lakini wapo ambao walikuwa wanafahamu mechi hii ya Liverpool dhidi ya Newcastle United kulingana na form za timu zote mbili, hasa wakati zinakutana. Liverpool wamekuwa na wakati mgumu sana. Arne Slot mbinu zake ni kama zinamezwa sana na Newcastle United katika ligi. Nafikiri ushindani ulikuwa ni mkubwa sana, timu zimegawanya hizo alama 3-3, lakini kuelekea finali hii ilikuwa inaonekana dhahiri ni ngumu sana kwa Liverpool kwa sababu ya aina ya kikosi ambacho kwa nacho Liverpool. Yes, Liverpool wanacheza vizuri, lakini wanapokutana na timu ambayo inasoma alama za nyakati, maana yake Liverpool kimshika Mohamed Salah alafu ukaacha kumpa space Luis Diaz, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahitaji space. Ukimpa space amekuacha. Sasa mkiwa karibu nyewe kama opponent, alafu ukamkamata vizuri Mohamed Salah, maana yake kwa kiwango kikubwa sana unaikosesha Liverpool ufanisi wa kwenda kuattack, kwenda kushambulia na kukamilisha muundo wao ambao mara nyingi ukiwa ukiucheza 4-2-3-1 mbili nyuma ama siku tatu. Liverpool ilitoka kwenye mchezo mgumu na alitumia nguvu zaidi. Bahati ikiwa mbaya nao pia hawakuweza kufanikiwa. Ukizungumza barani Ulaya kwa kitendo cha kusema maybe wachezaji wametumia nguvu nyingi, yes, nilimsikia hata siku ya jana Diego Simeone kwenye mchezo wao dhidi ya FC Barcelona alikuwa ana uwezekano kutokupeleka timu uwanjani. Yani Diego Simeone alikuwa na mpango kutokupeleka timu uwanjani. Hii ni kwa sababu ya Champions League dhidi ya Real Madrid. Ni siku chache ambayo imemalizika na tumeona dakika zaidi ya 100, dakika zaidi ya 90, kwa maana ya 120 unaenda kuondoshwa katika mikwaju ya penalty kwa zengwe kubwa. Alafu mchezo unaofuata ni dhidi ya FC Barcelona. Kwa hiyo unaweza kaona distance ya Atletico Madrid ametoka kucheza lini Champions League dhidi ya Real Madrid, alafu siku kadhaa ndani ya La Liga anakutana na FC Barcelona. Kwa hiyo hicho ambacho umekizungumza ni kweli. Makocha wa timu nyingi barani Ulaya wanaona namna gani ambavyo pengine wanaweza wakawapa muda hawa wachezaji, kwa sababu ukitumia intensity katika mchezo mmoja, maana yake maandalizi yako kwanza wewe mwenyewe unahitaji kujirefresh ili uweze kuwa fit kwa ajili ya kupokea maandalizi ya mchezo mwingine. Lakini umezungumza Liverpool ametoka kucheza mchezo mgumu dhidi ya PSG. Ukiangalia mbinu namna ambavyo walikuwa wanacheza Newcastle United na namna ambavyo walicheza PSG, unaona ni kama vitu ambavyo vinawiana. Nafikiri yule beki wa PSG ambaye alikuwa anamkaba Mohamed Salah, kama nakumbuka vizuri, alikuwa Kounde, namna ambavyo alikuwa amemtight Mohamed Salah ameingia kwenye record ndani ya EPL, ameshinda 1v1 nyingi. Yani ile 1v1 yeye ameshinda nyingi, lakini dhidi ya Kounde mechi zote mbili, Ufaransa pamoja na England pale, 1v1 za Mohamed Salah na Kounde zilikuwa 26, hajawini hata moja. Kwa hiyo unaweza kaona namna gani ambavyo Kounde alikuwa yuko vizuri. Na the same kwa jana Newcastle United ndicho walichokifanya, walikamata Mohamed Salah wakamnyima space Diaz, mambo yakawa yamemalizika. Nafikiri baadaye tutakuwa na mjadala mkubwa sana kulingana na kile ambacho kilijiri La Liga, lakini pia Manchester United najua alishinda. Lakini kikubwa zaidi kwa hapa nyumbani Tanzania, Singida Black Stars wana jambo lao. Labda kwa dakika ambazo zimesalia, dakika zipo za kutosha, ni pite na barua ya Singida Black Stars kutambulisha uwanja wao. Singida Black Stars ni miongoni mwa timu ambazo zinapaswa kuheshimiwa sana juu ya kile ambacho wanakifanya. Uzinduzi rasmi wa Airtel Stadium Singida. Airtel Stadium Singida. Uongozi wa Singida Black Stars kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa michezo una furaha ya kutangaza uzinduzi rasmi wa uwanja wetu mpya unaoitwa Airtel Stadium, uwanja wa kisasa unaolenga
kuinua maendeleo ya mpira wa miguu na burudani nchini. Uzinduzi huu utafanyika tarehe 24 mwezi wa 3 2025 katika eneo la Mtipa mkoani Singida, na utahudhuriwa na viongozi wa serikali, wadau wa michezo, wana michezo mashuhuri na wananchi kwa ujumla. Airtel Stadium ni sehemu ya dhamira ya Singida Black Star ya kuwekeza katika maendeleo ya michezo kwa kutoa mazingira bora kwa wachezaji, mashabiki na jamii kwa ujumla. Uwanja huu umejengwa kwa viwango vya kimataifa na unatarajiwa kuwa kitovu cha mashindano makubwa ya kitaifa na kimataifa. Tunawaalika wananchi wote kushiriki katika tukio hili la kihistoria ambalo litakuwa na burudani mbalimbali ikiwemo mechi kubwa ya kirafiki kati ya Singida Black Star dhidi ya Young Africans. Wadau wote mnakaribisha. Hussein Masanza, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Singida Black Star, Machi 16, 2025. Hii barua wameitoa siku ya jana kwa Airtel Stadium, na mara nyingi baada ya Singida Black Star kuweka hii taarifa katika ukurasa wao, maswali yamekuwa ni mengi sana. Why Simba? Why not Young Africans? Wenyewe hawezi kufanya hivi. Lakini kuna kitu cha tofauti ambacho mimi nakitazama. Kujenga uwanja unaweza kuingiza mashabiki kuanzia 5,000 mpaka 7,000. Sasa kwa Simba na Yanga, yes, inawezekana ukasema maybe ni uwanja mdogo, kwa sababu wao mara nyingi wakiwa katika uwanja nyumbani, uwanja wa away, mashabiki ni wengi sana ambao wanaingia. Lakini bado kwa sababu wao ni wakubwa, bado wanao uwezo wa kushawishi makampuni na wakafanya kwa ukubwa zaidi. Lakini ili Yanga wajenge uwanja, ili Simba wajenge uwanja, si jambo la bilioni 1, ni fedha nyingi sana ambazo zinatakiwa kutumika, kwa sababu ili wa accommodate maybe mashabiki 10,000 kuendelea, labda kama ilivyo Azam Complex ama kama ilivyo KMC Complex. Maana yake unapaswa kuwa na fedha ya kutosha. Sasa hiyo fedha ya kutosha, ili mwekezaji maybe Airtel ama Tigo waende wakaweka pale mzigo zaidi ya hiyo bilioni 1, maana yake kwanza huyo mwekezaji anayeenda kuweka hiyo fedha lazima ajue pesa yake inarudije. Yani BK, wewe kama unataka kuweka pesa kwenye foundation, si ndio? Kwenye foundation kama anataka kuweka pesa ndio kutoka Uncle BK Foundation. Kama anataka kufanya hivyo, ni lazima huyo mtu unayemshawishi kuja kwenye hiyo foundation ajue pesa zake zinarudije. Mchakato lazima tunapochangia kwenye hiyo taasisi yake. Lazima tunapoendelea mimi na kuongezea kwa hiyo taasisi inaitwa Uncle BK Foundation. Kuna watu duniani. Kwa hiyo ili mwekezaji akawekeze, lazima ajue pesa zake zinarudi